Habari za jioni. Muda fulani hivi nilikuja hewani kwa ajili ya kuongea ama kuleta mada ya namna gani kesho yetu iko kutokana na akili mnemba ambayo kwa sasa ni teknolojia ambayo inafanya kazi kwa spidi sana. Ninajua watu wengi wana hofu kuhusiana na ujio wa akili mnemba, wakidhani kwamba future ya kazi za mwanadamu itakuwa imeisha, kitu ambacho ukitazama kwa jicho la kihistoria si kweli. Historia ya mwanadamu vipindi vingi, pengine 5 au 6, tumekianza zamani katika zama za mawe, zama za kati za mawe. Kwanza ilianza zama za mawe, zama za kwanza na za kati na za mwisho, halafu zikaja zama za chuma. Zilizotoka zama za chuma zimekuja zama za teknolojia, sayansi na teknolojia. Lakini zama za sayansi na teknolojia zenyewe zimegawanyika. Kuna kipindi kidogo teknolojia haikuwa kubwa, miaka ya 1960, lakini baadaye teknolojia ya kompyuta ikaja. Ilipokuja teknolojia ya kompyuta, kwa kiasi fulani watu walianza kuwa na hofu. Lakini kipindi kile cha zamani, kipindi cha zama za chuma na mawe, ilibidi watu wengi wafanye kazi ndogo. Watu wengi wafanye kazi ndogo, na bado ilichukua muda mrefu. Lakini kadiri maisha yalivyoendelea mbele, chuma kilivyokuja kiasi kilirahisisha maisha ya mwanadamu. Kwa kidogo wingi wa kazi ulipungua, wingi wa watu kwenye kazi ndogo ulianza kupungua. Lakini kadiri muda ulivyoenda tena, zikaja zama za ugunduzi wa mashine. Wakati wa zama za ugunduzi wa mashine, hii ilipunguza idadi ya watu katika kazi ndogo. Kazi kubwa zikafanywa na watu wachache kwa kutumia mashine. Mfano, ugunduzi wa trekta ulirahisisha kazi. Kipindi kile ambacho watu wengi waliajiriwa kwenye mashamba makubwa ya kilimo walime, walipungua, kwa sababu trekta sasa imefanya kazi kubwa iliyokuwa inafanywa na watu wengi. Kwa hiyo waliokuwa na mitazamo hasi walianza kufikiri, mbona sasa kazi tunakosa wale ambao walikuwa wameajiriwa kwenye mashamba. Na kwa sababu hiyo maisha yakaendelea mbele, pamoja na watu walikuwa wanalalamika kazi zao zimechukuliwa na mashine. Ikaja zama za teknolojia, watu wakahisikia kwanza kulalamika ujio wa kompyuta utachukua kazi zao. Ni sawa, lakini pia zilikuwepo fursa. Waliobadilika haraka walijifunza kompyuta na kufanikiwa kupitia kazi katika njia za kompyuta. Sasa zama hizi teknolojia ya kompyuta imekwenda mbali, imekuja na ugunduzi wa akili mnemba. Ugunduzi wa akili mnemba kwa kiasi fulani unakuwa na challenge. Watu wengi wanawaza kwamba sasa hii inachukua kazi za watu moja kwa moja. Uingereza walishatangaza kwamba kutakuwa na madarasa ya walimu mnemba, kwa maana kwamba marobots yatakuwa darasani yakifundisha wanafunzi na walimu watakuwa wameondoka. Na kama unavyojua kwamba akili mnemba zenyewe zina content nyingi, zinafahamu vitu vingi kuliko mwanadamu, kwa sababu zile zimefundishwa namna fulani ambavyo wale watengenezaji wamezifundisha na kuzijaza material mengi. Kwa yule jamaa akili mnemba ana akili, ana maarifa mengi ama ana taarifa nyingi, kwa atachukua nafasi za walimu. Hali kadhalika kwa madaktari, sasa hivi zipo application ambazo ukiingiza taarifa kuhusu ugonjwa zinakueleza. Hiyo ndio kazi ya akili mnemba, ama ndivyo akili mnemba inavyofanya kazi, na inaleta hofu kwamba baadhi ya watu watakosa kazi: madaktari, walimu, waandishi wa habari, wanasheria na kadhalika. Lakini
inatupasa tu kubadilika na kuona kwamba kama vile kipindi cha zamani watu walikuwa nadhani kwamba ujio wa kompyuta utachukua kazi zao, na kumbe wala sivyo. Kazi ilibidi watu wabadilishe mitazamo na namna ya ufanyaji wa kazi, na maisha yakaendelea. Hata sasa akili mnemba imekuja, inatakiwa watu wabadilishe mtazamo na namna ya kufanya kazi. Fursa zitakuwepo, na kitu ambacho pia ninaamini ni kwamba itakapofika miaka ya hapo mbele 2050, 30 pengine, watu watakuwa wananunua vifaa vyenye akili mnemba kwa ajili ya kuwarahisishia kazi. Kwa maana kwamba watu wataziajiri sasa akili mnemba zizalishie mali. Badala ya kutumia nguvu zako nyingi kwa ajili ya kuzalisha mali, utakuwa unajitahidi kupata pesa ya kununua kifaa cha akili mnemba ili kiweze kukuzalishia mali. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni nini? Ni kubadilisha mitazamo kuelekea katika ulimwengu ambao uko mbele yetu. Tunatakiwa kubadilisha mtazamo. Bila kubadilisha mtazamo, tutaona kwamba mambo yatakuwa magumu, kazi zitachukuliwa. Kumbe hapana, inatupasa kubadilika, tuangalie hii teknolojia tutaitumiaje ituzalishie pesa, kwa sababu au ituzalishie mali, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni ya utafutaji. Sasa inatakiwa tujue tunafanyaje kutumia teknolojia iliyopo kuzalisha mali ili tuweze kuyakidhi mahitaji yetu ya kila siku. Nafikiri hapa tunaanza kuelewana sasa kwamba lengo letu sisi ni kufanya kazi na kuzalisha. Haijalishi teknolojia gani itakayokuja mbele yetu, inatupasa kuitumia hiyo kuzalisha mali, na tusiogope kwamba hizi zitatuharibia. Teknolojia hii haiwezi kutuharibia, itatutengenezea. Ninaamini watoto wetu miaka hiyo ya 2050 watakuwa wanapambana sana kununua maroboti yaweze kufanya kazi, kama ambapo leo tunapambana kununua kompyuta na kadhalika, hizi tuweze kuzitumia kufanya kazi mbalimbali. Miaka hiyo watakuwa wanapambana kutafuta pesa ili kupata hizo robots ziweze kuwafanyia kazi.